watu wa Embu sasa waku 150% kuchagua President William Samoei Ruto pamoja na deputy yake Rigathi Gachagua. Asante sana. Ando anjiri na mukethia muriaro. Bita kwa kingangi kuma mbere. Mbere south. Nataka kusema poleni sana kwa kupoteza huyu baba, huyu mzee wetu na rafiki yetu. Poleni sana na asante kwa kuja kumusindikisha. Kule mbere sisi ni marafiki sana wa Rigathi Gachagua. Nataka kuwapongeza na kusema asante watu wa Nyeri kwa kutupatia shujaa ambaye sasa ametauliwa asimamie kama running mate wa William Samoei Ruto. Kule Embu, William Samoei Ruto tunampenda sana na tutamchagua 100%. Na sasa kwa sababu ya Rigathi Gachagua ambaye pia ni rafiki wa Embu sana na rafiki yangu kabisa, watu wa Embu sasa waku 150% kuchagua President William Samoei Ruto pamoja na deputy yake Rigathi Gachagua. Sijui kama muko hapa hata nyinyi. Bauni bomure. Gaya muradi wa mke waro.